sisi kama wanazimio tunataka kuona haki imefanyika. Mwaka jana mneona vioja ambayo ilifanyika. Juzi nimesoma ya kwamba wale mabunge wa nini upande ile nyingine wanasema ati uchunguzi ufanyike ijulikane kitu gani kilifanyika katika Boma za Kenya. Tumesema alhamdulillah. Alhamdulillah. Wamechukua wale commissioners wanne wakiongozwa na Bi Cherera ati wanashtakiwa ati walifanya maovu pale. Yale maovu ambayo yalifanyika kimo ya juu zaidi yalifanywa na Bwana Chebuchetha. Bwana Chebuchetha na watu wale wenzake wake. Wao ndio wamefanya maovu makubwa zaidi. Na sisi tuko tayari kuona kwamba uchunguzi umefanyika na ukweli ujulikane. Manake mimi imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Manake kabla hatujasafisha yale kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakana apelekwe Hague, ashtakiwe hukule kwa Hague. Tumeleona vizuri? Tumeleona vizuri? Kwa hivyo nataka nyinyi msiwe msikupe moyo. Usimame imara. Baba bado wako na mnaona mimi. Tuna baba naona mimi yuko na wasiwasi. Ana mimi mko na wasiwasi. Eh? Ati wanataka kupeleka baba Bondo. Baba anajua njia ya kwenda Bondo. Hahitaji wewe. Ruto mpeleka yeye Bondo. Akitaka kwenda Bondo ataenda peke yake. Lakini Wakenya wanasema baba aendelee, ama sivyo? Aendelee siendelee? Endelea, siendelee. Nitaongea huko mbele. Asanteni sana.